Guys, welcome back to my YouTube channel. For the returning subscribers, thank you for stopping by. And if you're in this channel, click the subscribe button and put your thumbs up in the proper comment section. Put your comment down there. So Leo, we're gonna have my friends here alongside me. I'm Anish. I'm Junior. Naitwa Diego. So kisearch YouTube channel Junior Comedy 254 utanipata pale. So guys, don't forget to subscribe to their channel. Alafu leo sana nataka tuongele about turn off yako kwa dem ama kwa chali. Junior, tuambie turn off yako kwa dem ni gani? As in general. Turn off zao. As in general. How many? So kuna kwa potential kabisa kwa mahali kanachukulia kaende ka rectify. So niseme hapo ama tunasema as in mambo hii ama kila mtu si wewe ambao kuna kesi personal. So turn off yangu ya kwanza madeni ni height, like urefu ama ufupi. So mimi dem hata kwa mrembo vipi lakini akuwe mrefu wangu ama tunatoshana height, manze hiyo hapana, hiyo ni turn off. Hiyo hiyo hatuwezi endana na yeye. Na ule mwingine si nilikuwa mnatoshana na yeye? Alikuwa anavaa heels. Tunatoshana. Akivaa heels tunatoshana. Lakini unajua yeye generally akiwa mikutupu like mfupi alikuwa anafika hapa. Akivaa heels anakuja kidogo. Na complexion si ilikuwa msema? Wewe tulia bana. Si nasema sana. Of course kuna ile kitu utaangalia ako anakufika hapa kwa mabega, unaona ni kitu. Sasa acha tu nitulie na wewe. So height ni moja. So tunasema ngapi? Moja ama mbili? Nasema zenye unataka. Number 2. Dem lazima akuwe, mimi siwezi kuwa mdaki hivi alafu dem akuwe mdaki. Mazee hiyo haiwezani, haiwezi. Haiwezi. Lazima nitafute dem mwenye atanipakia watoto wangu ngapi. Eh. Can you imagine dem mwenye tunatosha like mwenye ako na skin color kama yangu? Alafu sasa na mimi the same. Can you imagine the offsprings watakuwa wanakaa vipi? Watakuwa wanapigiwa mifano. Yeah. So mimi tawapea tatu on the drink. So ya kwanza ilikuwa height. Ya pili nitasema skin color. My dem's legs in mask here. So mimi niko na tatu. Ya tatu ni moja peke yake. So ya tatu ni dem safi manze, dem akwe safi. Like usafi, unajua usafi si hii usafi ya huku nje manze. Si hii ya huku nje peke yake. Eh manze, kuna ule dem akitoa tu hood kidogo. Ama acha tu niende tu direct. Eh akitoa kidogo hivi. Akitoa nini? Nafungua milango na madirisha. Akitoa nini? Shukrani. Like unaelewa dem, maybe akitoa viatu, maybe akitoa nguo kidogo. Nguo gani? Kuna nguo be specific man. Akitoa tishoo mapapa zinanuka, pia hajashave. Like mimi nasema tu safi manze, dem akuwe msafi. Asipokuwa usipoendelea msafi manze, that's a turn off for me. So kama uko na qualities, unaweza tuma application, unaweza tuma application. So the three manzi is on me, the three is on me name. So leave alone mambo ya nini, mambo ya kupika hizo anaweza kuja na train tu pole pole. Leave alone mambo ya unajua sasa pia ni kufua nguo nini na clean the house, vitu kama hizo. Yeah, John Max ni my man, nimesema usafi general. Leave akiwa msafi, it's okay. Kama si msafi, it's a turn off. Hebu siwache hapo namba. Tutaweka namba kwa comment section. Wataingia tu kwa hii channel yako hapo chini wataacha. Wewe wakikomenta hapo chini tutaangalia. Ukiangalia utaniambia. Au acha comment kwa Junior Comedy 254. Si manzi hapana. Acha hapa ndio. Acha tu comment hapa. So tusikie mtu mwingine. Ama pita na kwa. Eh, tusikie hapo. Japo kwanza sikia yeye. Sana kwa kwanza ni Accent kwa sawa maana. Accent. Imagine unaweza patana na chali yes na kofi. Hapa hii kuna connection iko sawa. Lakini acha kusalimia. Kweli? Sawa.
Accent matters, baby. Accent to Misha Bana. Once you mention an accent, accent by Misha, like when you not share by chat. Chat, imagine you can have one. Well, accent. Mi by then I just came out to you are for me. Me when I'm in the city, can I tell them to drop? Tell them to drop, maybe it's up a little. That's a mini go off the grid. Kita mau foto. Udah mantap kok.
na matakwa perfect. Kitu na mtu mwana matakwa kubwa lakini si mpola. Ena praze. Rakita matakas. So guys, sometimes can be a number. You are here for number zero. You need the. What are you comments, pane? So guys, bye bye.